Naam, nikukaribisha tena katika toleo letu la Kurunzi ya Mombasa siku hii ya leo. Karibu katika Benvin TV, niite Ali Vincent Menza. Leo katika Kurunzi la Mombasa tunaangalia swala ambalo linahusiana na ndoa, swala la kijamii ambalo bila shaka na kuhusu wewe na nusu na mimi. Swala lenyewe ni swala ambalo ni nyeti tu tena sana, swala la afya ya akili. Umelisikia vizuri, afya ya akili, mental health katika ndoa, impact yake iko vipi, imesababishwa na nini, na wanandoa wanashirikiaje swala zima la kisha kwamba akili zao ziko ange kila wakati. Niko na baadhi ya wachanganuzi ambao tutakuwa tunaungana nao katika toleo letu hili la siku ya leo. Bila shaka tuende kwa moja kwa moja tukaweze kuwajua ni kina nani, alafu tuwe tukitaweza kurudi na kuanza maswali yetu ya siku ya leo. Na tuanze na dada, tena tuendelee kwa kina kaka ambao tuko wako ndani ya nyumba. Mimi kwa jina naitwa Rachel Juma na nimefurahi kuwa hapa tena. Asante, mimi naitwa Zai Mwanga, ni daktari na mchanganuzi wa masuala ya siasa na masuala ya jamii pia. Tumalize pale mbele. Mimi pia kwa majina naitwa Cruz. Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia mambo kadha wa kadha kwa ajili ya afya ya akili. Naam, karibuni tena sana, nakaribisha kwa mikono miwili Cruz, Daktari Zaib na vile vile Rachel. Nirudi pale kwa daktari tupate quote of the day kabla tusonge mbele. Kauli yetu ni gani ambayo itakuwa inatuelekeza katika mazungumzo yetu haya ya leo? Asante sana ndugu Vincent. Na nukuu yetu ya leo ni kauli ambayo ilizungumzwa na mwandishi mmoja anaitwa Robert Greene kuhusu ndoa. Alisema hivi: marriage is the only institution in which you are certified, given a certificate before you sit for exams. Marriage is the only institution in which you are certified, given a certificate before you sit for exams. Unapewa cheti kabla ukalie mtihani. Yes. Utapita, utanguka mbele mbele. Utajulia mbele mbele. Utanguka nayo mbele mbele. Utanguka nayo kule mbele mbele. Wow. Naam. Na bila shaka basi mambo ni kama vile unavyoyasikia kwamba ni katika ndoa pekee yake ambapo mtu anapewa cheti kabla ya kuingia katika ndoa. Vyeti vingine vyote ni mpaka usome malize ukabidhiwe cheti chako. Daktari, katika swala letu ambalo tunazungumza siku ya leo, afya ya akili katika ndoa, je, kwanza tunamaanisha ni tunapozungumzia afya ya akili, kabla twende katika deep zaidi, tunazungumziaje afya ya akili kwanza ni nini? Asante ndugu Vincent tena. Tunapozungumzia afya ya akili, tunazungumzia mambo mengi mapana na marefu hasa kwa ndoa. Lakini kuweka topic yetu leo katika mtazamo ambao utaeleweka kwa rahisi na mtazamaji wetu ni kwamba watu wanapokuwa kwenye ndoa, nilivyosema kwamba ndoa ni institution ambayo unapewa certificate ndo unaanza sasa safari, inamaanisha kwamba ina makubwa, ni msitu ambao una mengi. Sasa afya ya akili ni ile stability ya hawa watu wawili kwenye ndoa, akili yao, ile peace of mind, wana amani kiasi gani kwenye ndoa. Je, huyu bwana ako stable, akili yake iko stable enough, ana peace of mind ya kuran ndoa na familia? Je, huyu mke akili yake ana peace of mind, ana amani ya kutosha kumanage familia? Maanake tunavyosema siku zote, sisi wanaume jenga nyumba lakini boma lajengwa na mwanamke. So hawa watu wote wawili wanahitaji kuwa na peace of mind. So our center point leo ni hiyo peace of mind ya hawa wanandoa. Na asante sana daktari kwa maelekezo au maelezo hayo ambayo ni ya kweli kabisa kwamba afya akili inahusiana na amani na stability ya akili. Akili ni kiungo ambacho ni uti wa mgongo wa mwili mzima. So ni lazima
iwe na afya njema ndio mwili wote ukaweze kuperform vizuri. Unaweza kuwa pengine katika ndoa pale kuna matatizo, ho mume wangu juu hanitoshelezi, ho sijui bwanangu hanitoshelezi, juu mke wangu juu nini, mambo mengi, kumbe akili mbovu. Nataka tuingie bila chenga yenyewe yote, kati ya mke na mume pale kwenye ndoa, ni nani ambaye huathirika sana na ugonjwa wa akili? Ugonjwa wa akili, sijasema wazimu, ugonjwa wa akili, ni nani athirika sana kimawazo pale ndoa, katika ndoa? Tuko na Cruz, tuko na Ray, hawa ni wabobeaji katika ndoa. So kati ya mke na mume, kwa mtazamo wenu, ni nani ambaye anaathirika sana na mawazo au ugonjwa wa akili? Kumbuka sizungumzii wazimu. Tuanze na Rachel kwanza, alafu tuende kwa Cruz. Okay, asante Mr. Vincent kwa fursa hii. Na wacha niseme kivyangu mimi, naona mwanamke ndiye anayeathirika zaidi na afya ya akili katika ndoa. Naam. Ndio. Pengine una sababu mbili tatu? Ndio, sababu zipo bila shaka. Kwanza kabisa, tatizo kubwa ni kwamba wanaume wameacha kutekeleza majukumu yao kwenye nyumba, acha niseme hivyo kwanza. Masculinity. Tukiongelea masculinity, ukuwa uume, uume si katika muonekano tu, uume ni katika responsibilities. How well mwanaume anaweza handle responsibilities zake. That's where masculinity come in. So most men siku hizi wameachilia majukumu yao, wamelegea sana. They have taken the back seat na wameachilia wanawake majukumu yote, kulea familia, hata kuchuma. Mambo ambayo hayakuweko zile siku za nyuma, na ndio manake wakati ule watu walikuwa wazungumzi sana mambo ya mental health. Kwa hivi sasa in this generation na huu msimu tulio, mambo yamebadilika sana. Wanaume wamelegea, wamezembea katika majukumu yao, na wameachia wanawake kazi kubwa sana, ikiwa si zote, za kulea familia. Na hiyo imechangia pakubwa sana kwa wanawake kudorora katika afya ya akili. Hiyo ni sababu moja tu, zipo nyingi, lakini hiyo ndio kubwa zaidi ambayo mimi naiona. Asante, tuende kwake Cruz. Asante sana Mr. Vincent kwa kunipatia fursa hii. Kuna vile wanaume tunathirika zaidi na akili kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo tunapitia wakati tukiwa ndani ya ndoa. Nimemsikia dadangu hapa akitetea sana kina mama akisema wanachua majukumu. Nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba wanaume wana majukumu makubwa ndio. Lakini ukiona kwamba labda umeachiwa majukumu, labda kuna vitu fulani ambavyo na pia umelegeza upande wa kwako, ndio maana mwanaume anaona ni heri pia yeye ajaribu kujirudisha nyuma kidogo. Lakini ukweli ni kwamba wanaume tuna majukumu tunafanya ndani ya nyumba kama wanaume. Lakini ndio ni kwamba baadhi ya wanawake wengine hawaoni kile sisi wanaume tunafanya. Hivyo basi upenda kuongeza vitu zingine ambazo hazipo. Kwa mfano, unatoka ukienda kutafuta kwa ajili ya familia. Unapata mke naye kwa nyumba, anatoka anaingia kwa jirani, anaangalia jirani anaishi vipi. Ukirudi kwa nyumba, anataka kuapply jirani anaishi vipi, analeta maisha kwa jirani ndani ya nyumba yako. Na labda ukiangalia hali yako, unapambana kulingana na situation vile iko kuhakikisha mnaishi maisha ambayo hayatakuwa ya mvutano, lakini yeye anakuletea maisha tofauti kabisa na ile standard wewe uko. Hapo inafika wakati uko sawa, lakini yeye anaona kwamba umetelekeza majukumu yako na kumwacha kihangaika yeye mwenyewe. Naam, asante sana Ray na Cruz kwa mchango huo, na naona tunaenda vizuri. Kumbuka kwamba mtazamaji, hapo chini kuna alama ya share, kuna alama ya like, kuna alama ya comment, zifanyie haki. Twende kwa daktari. Daktari, upande wako pengine naona ni nani katika ndoa ambaye afya ya akili au maradhi ya akili yanamwathiri sana? Asante
Vincent, Cruz na Rachel. Kwa kweli hawa watu wote wanaathirika na afya ya akili kwenye ndoa. Mama anaathirika na baba anaathirika. Na kwa misingi tofauti. Kwa sababu tofauti ni kwamba kidogo wanawake wamepewa emotional strength kuliko wanaume. Ndio maana mwanamke akiwa na stress atalia, ataongea na mwenzake, atapiga kelele, alafu inaisha. Lakini wanaume wanabeba. Ndio maana percentage kubwa ya wale ambao wanaathirika mwishowe na mental health ni wanaume. Wale ambao wanakuwa depression mwishowe ni wanaume. Percentage kubwa. Yeah, so wanawake wana rahisi kuhandle pressure kuliko wanaume. So at the end of the day, wanaume wanakuwa more affected na mental health kuliko wanawake kwa sababu ile inability ya kuhandle pressure. Mwanaume ameumbwa, akili ya mwanaume ni kwamba inahandle kitu kimoja mpaka mwisho lipi kingine. Lakini mwanamke anaweza kumultitask katika fikra zake. So inakuwa rahisi yeye kuhandle pressure. So at the end of the day, wanawake wako safe kuliko wanaume. Lakini wote generally wanakuwa affected na mental health. Okay, daktari, ni kana kwamba unasema wanawake wako na outlet. Yes. Ya hizi stress ambazo wanapitia. Exactly. Lakini mwanaume yeye anabeba. Mwanaume anabeba. Pengine tukifanya uchunguzi katika hospitali zetu za akili, naam, na mitaani, unakuta pengine ndio maana kuna kuwa na idadi kubwa ya wanaume ambao wanatembea uchi na shakumsi matusi. Pengine katika mwelekeo huo, kuna chochote ambacho pengine ningependa kuongezea Rai na Cruz kabla tuende kwa swali lingine? Bila shaka. Mimi mwanzo ningependa ni address your notion ambao daktari amesema kwamba wanawake wako na outlet, wanawake wanaweza handle. Ni mtazamo kama huo ndo umesababisha madhara hata zaidi katika familia. Unakuta mwanamke anaumia kiakili, unajaribu kumwambia mwanaume mkae mzungumze. Yeye kivyake anaona wewe uko sawa, haujaathirika. Unaona? Na hata akikutana na marafiki zake unasikia anasema, ah, mwache huyo, atapiga kelele, atakuwa sawa. Huyo ni kawaida yake, kelele huyo. Kuna kupiga kelele na kuna kulia. Kupiga kelele sio kulia, sasa, lakini ukilia, daktari, ni kwamba ile machozi inasaidia kusafisha athari kwa akili. Sioni kama ni kila wakati. Nafikiri kitu ambacho kinaweza saidia ni wakati ile issue at hand inakuwa addressed. Kulia kupo, lakini haimaanishi kwamba lile swala limekuwa solved. Ile kulia pengine ni for the time being. Itakusaidia kucool down, maybe usifanye kitu ambacho ungefanya kibaya. Lakini haimaanishi kwamba yale matatizo yaliyokuwepo sasa ndio yameisha, umerudi kwa sawa. Wanawake kama tunavyojua ni watu wanaobeba mambo. Mwanamke anaweza kukuambia mambo ulifanya 5 years ago. Especially if it wasn't solved. Kwa hivyo kuchukulia tu, kukurusha tu mikono na kusema ati ah, wale wanaweza multitask, kana shida yule, aitamuma siku mbili atalia itaisha. Hiyo ni kuwafanya wanawake ku, I think we are not, hatuchukulii hili swala kwa uzito zaidi kama tunavyostahili kulichukulia. Na Cruz, pengine katika mantiki hiyo hiyo, mtazamo wako, outlet ambayo iko kwa mwanamke kulia, piga nduru, kurusharusha mikono, inasaidia? Mimi kwa mtazamo wangu, mwanamke akilia wakati anapohisi uchungu huwa amepunguza pakubwa sana maumivu ya moyo. Na pale pale moyo ukipata amani, akili pia inapata utulivu. Ina maana akili inapona pale. Na mwanaume ukiangalia wakati anapopata matatizo, yani hukaa tu akanyamaza mwenyewe peke yake, na anaweza akawaza mpaka akafika mahali kuona mwanaume anamlia peke yake. Lakini mwanamke huwa akibana sana, ya analia, anapunguza maumivu, akili inapata fueni. Naam, ni kwamba kuna vuta ni kuvute. Mwanamke stress ako nayo, mwanaume stress ako nayo. Nataka tuangalie, kila mmoja ako na stress na kila mmoja ana mbinu zake za kupambana nazo. Je, huyu mwanaume anaweza kafanya nini ili
kumpa amani ya moyo mke wake. Cruz, nataka nianze na wewe. Mwanaume anapaswa kufanya nini ili kumpatia amani ya moyo, ampatie mwanamke wake afya ya akili, au anaweza kufikiria vizuri, akapambana vizuri, akipika simu inaiva vizuri, akiosha nguo zina takata, akipiga pasi hachomi kwa sababu akili yake inafikiria vizuri. What should we do as men? Hii ni tiba ya akili kwa mwanamke inayotoka kwa mwanaume. Ili mwanamke awe na amani ama awe na utulivu wa akili, mimi kama na mama, wewe kama mwanaume, kitu cha kwanza, yule mke wako ni muamini. Trust. Yes, mke wako ukishamwamini, especially hiyo ndio kitu kikubwa kabisa kinaweza kufanya huyu mke wako ama mwanamke akawa na amani ama akawa na afya ya akili, maana anajua chochote atakachoamua yeye hana dukuduku kwa sababu anajua unamwamini. Lakini ukikosa uaminifu kwa mke wako, kila kitu anachotaka kufanya, kitu cha kwanza atakuwa na wasiwasi, akihofia kwamba labda utakuja utamporofisha ama utakuja utampigia kelele. Hivyo basi akili yake kuanzia hapo inaanza kupokea maumivu. Jambo la pili ni moja peke yake. Hilo ni main, hiyo ndio kubwa, maana ukishamwamini mke wako yale mengine yanakuwa ni kama nyongeza tu. Lakini wewe eka uaminifu kwa mke wako, muoneshe kila kitu, muoneshe wewe ni nani, muoneshe unafanya nini, muoneshe especially saa zingine kwa mishahara ndio kuingia matatizo. Unamficha mkeo kazi unayofanya, unamficha mkeo mshahara unaopata, unamficha mkeo ni lini mshahara unaingia. Hapo ndo mara nyingi sana hizi ndoa zimeingia matatizo pale. Kwa hivyo hakikisha, kwa sababu umemchunguza ukamtoa kwao, ukamuita mkeo, anaita wazazi wako kwako, wazazi wake, inatosha kabisa kumwamini na kumwachie uhuru wa wewe mwenyewe akuelewe nje na ndani. Mshahara unapata ni ngapi, ni siku ngapi? Mpe, weka kwa meza, muulize maswali, mke wangu njoo hapa, hiki ndio nimepata, tufanyeje? Yeye anakaa pale nyumbani, budget anajua, acha akupangie. Wanaume sasa hivi tuna shingo ngumu, tunakataa kupangiwa na wake zetu. Lakini jaribu leo, jaribu leo muonyeshe mke wako mshahara wake, mshahara wako, alafu mpe ruhusa akupangie, utaona mambo yatabadilika. Na asante sana ndugu yangu Cruz, naona sasa itabidi tuanze kuchunguza kama wewe unapangiwa kwanza, ndio tuone wengine tunafuata nyayo. Rachel, upande wako unaonaje? Ni nini ambacho mwanaume anapaswa? So kivyangu mimi, ni kipi ambacho mwanaume anaweza kufanya ili nipate amani? Kwanza kabisa nitarudi kwa lile swala nililoanza nalo kuhusu masculinity. Sijui kwa Kiswahili kwa neno bora zaidi ni gani. Pengine tuseme taasubi ya kiume. Unakuwa na wewe ni mume kabisa. Yaani ya kukamilika kuitwa mume, masculinity. Men should go back to their masculinity. Wanaume wanafaa kurudi katika ile nafasi yao ya kuwa waume. Na maanisha nini nikisema hivyo? Wanaume warudi katika kuwajibika. Wanaume warudi katika kuwa viongozi wa familia. Manake katika jamii nyingi mtaani nini, unakuta wanawake sasa ndio wamekuwa ni kama viongozi sasa. Mwanaume ni kulewa, kukaa mitaani na marafiki zake, kuongea bali. Wanawake ndio wamekuwa wanaenda mijengo. Yeye ndo anatushiliza. Unakuta mwanaume anakaa na marafiki zake, akirudi jioni anamchia mwanamke chakula ambacho wakuleta. Wafikiri mwanamke atakuwa sawa kweli? Kwa hivyo wanaume warudi katika wajibikaji wao, wachukue nafasi zao. Mwanamke hakuumbwa kuwa kiongozi. Mwanamke anahitaji kuongozwa ili apate amani katika akili yake. Kwa hivyo wanaume warudi katika uongozi, warudi katika provision, wakuwa wana provide for their families. That's one. Leadership and being a provider to your family gives your wife peace of mind. Hiyo ni kitu wanaume wanafaa kujua. Pili, wanaume wanafaa waache kudismiss wanawake. Katika nyumba nyingi wanaume wamekuwa dismissive sana. Unakuta mwanamke akijaribu ku raise issue, naambia you are nagging. Wewe ni kaida yako, unapenda kuongea sana.
lakini katika kule kupenda kuongea, si kwa sababu anapenda kukaripia ama nini ama kufuatilia, anataka kujua, anataka kuelezwa kwa upole, umwambie mke wangu nimechelewa kwa sababu hii na hii na hii, nilikuwa kazini, nilikuwa hivi, mueleze kwa upole, akuelewe. Hiyo inachangia hiyo trust ambayo Bwana Kuza alikuwa amesema. You can't trust someone that keeps things from you. Anafaa awe mwazi, awe tayari kukaa kwenye meza kuzungumza, si kudismiss mtu, ah, wewe unapenda kelele sana, cha mtu anakuongelesha una storm out of the house. Hiyo inamwachia maswali mengi, unajua. Mbona hivi hivi? Kwa hivyo wanaume waache kudismiss issues, muhandle issues, acha kuchukulia ati mwanamke is strong, ah, yeye ataongea na marafiki zake atakuwa sawa, achana naye. Hapana. Kaa naye, zungumza, elezea mambo kama kiongozi wa nyumba, ueleweke. Then peace of mind comes. Asante, asante sana Rachel. Tuende moja kwa moja kwa daktari. Tuende moja kwa moja kwa daktari. Daktari, upande wako pengine ni yapi tumebakisha? Asante Vincent, Rachel na Cruz tena. Swali lako Vincent lilikuwa ni kwamba, je, mwanaume anaweza fanya nini ili kumpa mke wake peace of mind? Ama kumtayarisha kuwa na afya ya akili nzuri. Tunaweza tukaongea mambo mengi sana. Tunaweza tukaandika vitabu vingi kuhusu kile kitu ama vile vitu mwanamke anahitaji ili kuwa happy ama kuwa na peace of mind. Lakini the core pillar ya peace of mind ya mwanamke, na hata imeandikwa kwenye vitabu vya kidini, Quran na Biblia, ni kwamba mwanamke anahitaji kitu kimoja tu: kupendwa, mapenzi. Cruz, yes, hata ukamwamini bibi yako lakini kwa akili yake aone kwamba humpendi, utaisha na matatizo kwenye ndoa yako. Hata ukampa kila kitu lakini kwa akili yake anaamini kwamba humpendi. Na anaamini kwa sababu gani? Unajua wanaume ni watu ambao mkishaoana anaamini amekuoa kwa sababu anakupenda. Lakini mwanamke anataka akumbushwe asubuhi, mwambie nakupenda. Akumbushwe hasa. Kwa kazini mwambie mtume message nakupenda. Jioni mwambie ukija nakupenda. Kesho asubuhi kitoka mwambie nakupenda. Ukisafiri ukiwa mbali mtume message, mpigie simu kama nakupenda. Mwanamke anasikia raha na anakuwa na peace of mind, anapendwa siku zote, atafanya kila kitu anachotaka. Daktari, no. Daktari wa mapenzi. Nadhani kuna hapewi kitu kingine akaribika kusipo na mapenzi. Naam. Kwa hivyo mapenzi ndio keyword. Hiyo ndio keyword kwa maisha ya mwanamke. Yaani tunasema anakupenda asubuhi, nakupenda mchana, nakupenda jioni. Ndio maana wewe ukifika kazini, ukikaa ifika saba, atakuuliza mbona huja ni text kutoka asubuhi? Ulikuwa fanya nini? Hataki text kumwambia kitu, anataka text umwambie unampenda. Sasa tunataka umpigie simu umwambie nimefika kazini, sijui kuna meeting. Mke wangu, nakukwambia tunakupenda. Itoshitosha hiyo basi. Unakubaliana hilo pengine Rachel, au umebadilisha mtazamo? Unapendwa. Hilo ni kweli. Hilo ni kweli kabisa. Mwanamke ni kiumbe ambacho kinaishi zaidi kwa kusikia. Unaona? Lakini let's not dismiss the fact that pia pamoja na kusikia, maneno yanafaa yaandamane na matendo. Unaona? Kwa sababu mara nyingi tunaambiwa, kuna wale hawasemi lakini kuna wale ambao wamejua hiyo trick sana. Yeye hata atakuwa mahali anafanya mambo ambayo hayastahili, lakini anajua mimi mke wangu nikimwambia nampenda hiyo inatosha. Lakini akifika pale nyumbani, wajua actions speak louder than words, wenzetu walisema kule. Kwa hivyo pamoja na kumwambia unampenda, muonyeshe matendo ya kuwa unampenda. Na ndio hiyo example nikatoa, huwezi kusema unanipenda wakati hauko tayari kunisikiliza. Okay. Unaona? Na huwezi sema unanipenda wakati unaniacha mimi na ng'ang'ana peke yangu na familia, wewe uko huko nje. Mapenzi yako wapi? Naam. Hata tukiendelea mpaka dunia ikuje, tutakuwa bado tujafanya kitu. Ni nini ambacho mwanamke afanye kwa mumewe ili pia mume ajisikie yes,
akili yake itulie, afya yake ya akili ijengeke, ni kitu gani ambacho mwanamke anapaswa kufanya? Tuanze hapa hapa kwa Rachel, alafu tuende kwa Cruz. Kwanza kabisa, mi naona heshima ni kitu kikubwa sana kwa mwanamume. Mwanamume anajisikia faraja sana anapoona kwamba mke wake anamheshimu. Na heshima kuna pia kupitia maneno na kuna kupitia vitendo. Kwa hivyo mi naona sisi wanawake mara nyingi tuna midomo, tunaongea sana. Ni kweli umekasirika, lakini tuwe na self control. I think hiyo itasaidia sana. Badala mtu kuingia umjui ameshinda vipi kazini, umjui anapitia nini, changamoto gani, unakuwa tu unamkaripia, unamkurupukia. Mi naona si sawa. Kwetu kama wanawake tuje chini, tujifunze kuwa nyenyekevu, tuwaonyeshe kwamba tunawajali na tunawaheshimu. Mwanaume unapomwonyesha unamheshimu, anajisikia faraja na yale mambo mengine, I believe, yana fall into place where there is respect. Okay. Yep. Kwanza nimpongeze dada yetu Rachel hapa kwa alichokisema. Kwanza Rachel, wewe naona umke mwema, labda ukipata mume ambaye atakuwa na vigezo vile unataka, utakuwa mke mwema. Alichokisema Rachel ni kweli kabisa, kwamba mwanaume akipata heshima kutoka kwa mkewe, hivyo basi anapata utulivu wa akili na akili inapata afya. Ukiangalia, nikirudi pale nyuma kidogo, kama Dr. Zaibu alivyosema kwamba vitabu vya dini vinasema kwamba mwanamume ampende mke wake, alafu na mwanamke amtii mumewe. Kwa basi endapo mwanamke atamtii mumewe, hapo ndipo ile tiba asili hasa ya akili inapatikana. Yeah. Mwanzo nafurahi vile kwa mara kwanza toka tulivyoanza mjadala tunakubaliana sote watatu kwamba Rachel anakubali na Cruz anakubali kwamba mwanaume hahitaji vitu vingi kutoka kwa mwanamke. Bila ya peace of mind ama amani ya akili ya mwanaume, heshima kutoka kwa mke wake. Men wana interpret respect kama love. Ndio maana mwanaume akiona mke wake anamheshimu, atasema mke wangu ananipenda. Akikuwa hanipendi, hangeniheshimu. Interpretation ya mwanaume ya love ni respect. Hata mwanaume, sisi hatujui mapenzi, hatujui mambo ya love, hata ukanipenda vipi, lakini bila heshima bado naona haunipendi. The only way ya kuonyesha unanipenda ni kuniheshimu. Kwa hivyo respect is the underlying factor kwa akili ya mwanaume, kwamba huu mke wangu ni mzuri kwa sababu aniheshimu bila mambo mengine yote. Na bila shaka unazidi kufollow pale kwa Benvin TV, ndio mara yako ya kwanza kutufuata, kutuona, tafadhali subscribe, like, share and comment. Utakuwa unatusaidia sana kuendeleza mafunzo haya na vile vitu vingi ambavyo tunafanya katika Benvin TV and Feelings. Naam, tunaendelea kuchanganua masuala haya ya afya ya akili katika ndoa. Je, ni vitu gani ambavyo vinasababisha amani ikakosekana pale katika ndoa? Ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha ukosefu wa afya, ukosefu wa amani ambao unasababisha ugonjwa wa akili pale katika ndoa? Tuanze na Cruz alafu tuende kwa Rachel. Asante sana Mr. Vincent. Umeuliza swali zuri tu, kwamba ni kitu gani kinaweza toa afya ya akili, kama sijakosea swali ni hilo. Hivyo basi kuna masuala mengi ambayo yanaweza kukosesha afya ya akili, ikiwemo labda, unajua wewe kama mwanaume umeshakuwa umeoa, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanatakana kuyafanya kama tulivyoongea pale awali. Mambo kama haya usipo yafanya unaleta ugonjwa wa akili. Kwa mfano, umeoa mtoto wa wenyewe, umleta kwa nyumba, wajua ile amekuamini wewe kwamba wewe ndio ngao yake. Chochote kitakachofanyika, anatarajia wewe kumtetea, kwa sababu ameacha familia ya kwake, anakuangalia wewe. Hawezi kuguswa pale akimbia kwa kwanza. Kwanza ni wewe, alafu ukishindwa kumtetea,
anatafuta msaada mahali pengine. Hapo ndipo unapoona anaenda hata kwao, hapo huwa ugonjwa wa akili umeanza. Lakini endapo atapata matatizo kidogo, akija kwako unamtuliza, unatatua ile shida ama ile shida ambayo atakuwa kukuletea, unipatie jawabu, hapo utakuwa hata kama ugonjwa unaingia, ile tiba inaingilia pale pale, akili inarudi kuwa salama. Hivyo basi nasema tuwajibike, tuwapende wake zetu, tuwaheshimu na watuheshimu, ili huu ugonjwa wa akili usiwepo. Asante. Yeah. Upande wako Rachel, pengine una vigezo gani ambavyo unaona vinasababisha ukosefu wa amani katika ndoa? Mimi kikubwa zaidi ya vyote ni communication, mawasiliano. I'm big on communication, manake mimi kama mwanamke naweza kujiexpress kupitia maneno na kupitia vitendo. It's part of communication, yeah? So wanaume, kama tulivyo, kuna mmoja wetu amesema kwamba ni watu wa kumeza mambo. So yeye hata pengine anaweza kuwa hayuko sawa, lakini na hata ongea. But for us women, communication is big, is very important for our peace of mind. Like tukiwa na issue, we like raising it. Mara nyingine tunakosa kueleweka kwamba tunapenda ugomvi, lakini si kupenda ugomvi, ni tunapenda clarification. Unaona? So uko mahali ukiwa hakuna mawasiliano mazuri, na mawasiliano si kuzungumza tu, kuna pia kueleweka. Manake unaweza ongea hivi ukasema umewasiliana, kumbe ule ujumbe au kumfikia ule mtu jinsi unavyostahili kumfikia. Hilo lipo nalo. Ukaongea hivi ukaeleweka vile. Kwa hivyo communication hiyo hata ni somo watu wanafaa kuenda. Mimi naona couples wanafaa waende wafundishwe communication, how they can communicate. Yeah. Sababu hiyo ndio ita determine whether ile ndoa itasimama. Vikwazo viko huku na kule, lakini where there is communication, I think 95% of the problems get solved. Asante. Yeah. Na pengine nikiongea kwa ufupi tu, the next point ni contentment. Eh? Wanaume watosheke jamani. Wajua sisi tukiwa ndani ya nyumba tuna mambo mengi, na mtoto kule yualia, kule wataka kumop, kule kufanya nini. Hatuna wakati wa kuwa warembo kama sleekies huko nje ambao wana majukumu. Kwa hivyo kuna ile pressure ya kuwa bwanako anataka anakuona kama pengine umekaa mchafu, hauko vile ulivyokuwa alipokupata. Anaanza kuangalia angalia huko, anaona warembo wako vile, wanang'ara vizuri na lipstick, wana mawanja. Ukija nyumbani unakuta pengine mtoto alifanya haja pale nini. Wakuwe patient na sisi. Kukosa hiyo inafanya pia unakuwa, manake you are always competing with someone out there. Kwa hivyo mi naona wanaume watosheke, unaona. Usiwe na ile mvurugano kwamba I'm always competing with someone outside. Ya, kwa kifupi. Ni mengi, lakini kwa kifupi tu. Na asante sana dada Rachel kwa mchango wako huo. Ni swala ambalo bado ni nyeti na ni kubwa zaidi. Tutakuwa tunazidi kuliangazia kwa kina na kwa kirefu tena sana, mpaka tufike mahali ambapo utakuwa unasaidia jamii zetu kupambana na afya ya akili. Pengine daktari, upande wako, ni vigezo gani ambavyo unaona kwamba vinachangia ukosefu wa afya njema ya akili katika ndoa, daktari? Mwanzo Rachel amejaribu siya jambo la akasema kwamba men should go back to being men, being responsible. Na katika kuweka nguzo ya ndoa ama familia, men cannot go back to being men and leave women where they are. They must go back with women to where they used to be. So women must also go back to being women. Kwa njia hii, nguzo kubwa sana ya ndoa ni hii. Mwanamme awe responsible, vile anavyosema Rachel, achukue nafasi yake kama mwanamume kwa ndoa. Na mwanamke naye pia arudi penye mwanamke alikuwa, kwa mnyenyekevu na mtiifu kwa bwana yake. So that wanaume hawarudi kule wakaacha wanawake. Tunarudi sote kule. Mwanamke anakuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wake, na mume wake anampenda mke wake na kuwa responsible. Sasa nikishikilia hapo hapo, ndoa inaweza kukosa amani ama peace of mind iwapo, number one, hakuna mapenzi kutoka kwa mwanamume kwa kwenda kwa bibi yake,
na hakuna heshima kutoka kwa bibi kwenda kwa mwanaume. Pili, understanding. Lazima uwe ni mtu utaelewa kwamba hatuwezi kuwa equal. Fikra zetu hazizi kuwa sawa. Vile ninavyofikiria mimi si vile atafikiria mke wangu. Na vile ninavyofikiria yeye si vile atafikiria mimi. So lazima nielewe kwamba huyu mke wangu nimekaa naye kwa mwaka mmoja na miaka miwili, na muelewa kwamba akiwa na hasira labda huwa yuko hivi. Ama mume wangu nikimwona ako ametoka kazini amechoka, nisimuongeleshe hivi. Ila understanding. Huwa tunasema wanawake wana communicate kwa njia nyingi, si kama wanaume. Mwanamke anaweza mka asubuhi, ulimuudhi jana, hakukwambia umemuudhi, hata wewe kuna habari kama ulimuudhi. Akaamka asubuhi na habari lako akwambia kwamba yao nimeudhi, akaanza kuimba wimbo akiosha vyombo vyake pale, ni wimbo ambao ina uume, una message ambao wewe unafaa uchukue ile message. Kwa hiyo mke wangu asubuhi kwa imba hivi na hivi, shida ni kwa nini? Ataona kwamba unamuelewa na hivyo anaridhika. Kwa hivyo hiyo ile understanding, wakati mnaishi pamoja, msome mtu wako umuelewe, unaelewa bwanako na mke wako, so that inakuwa rahisi communicate. Na mwisho ni vile nilivyosema, Rachel 100% nakubaliana naye kwamba communication ni muhimu sana katika any relationship, especially ndoa ambayo ni lifetime relationship. Kumbuka huu ni mtu ambaye utaspend naye miaka mingi kuliko yule ambaye umekaa na wazazi wako. So the rest of your life unaspend na huyu mtu. So communication yako na yeye inafaa kuwe muhimu, kuwe very open. Kama kuna shida, unajaribu kuwa as open as possible. Ili muweze kushikilia hii ndoa isimame na nyote muwe na peace of mind. Bila shaka yamekuwa mazungumzo ya kina, lakini bado hatujasonga katika kina kirefu zaidi ya mazungumzo haya, ni mazungumzo mapana. Kuna kitu ambacho tumegusia katika mazungumzo yetu, na vile vile ambayo tutagusia tena katika mazungumzo yetu yajayo. Je, unapeana hela zako kwa mkeo akupangie? Je, mnakaa chini mpange budget yenu na mke, au ni wale mnahesabia pesa hapa, au ni wale mnahesabia huko? Akili kichwani. Tutarudi katika mazungumzo haya, tutakuwa tunaangalia aina, dalili na mengineo ambayo yanahusiana na afya akili pale pale katika ndoa. So keep it locked. Mnapatikana wapi wewe wenzangu katika mitandao ya kijamii? So mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana Facebook kwa jina Rachel Juma, TikTok Ryle 3030. Daktari? Mimi napatikana kwenye Facebook kama Zaib Wanga, YouTube kama Zaib Wanga, na TikTok pia ni Zaib Wanga. Cruz? Mimi katika mitandao ya kijamii niko YouTube kama Emmanuel Safari, TikTok Sir Cruz, Facebook Safari Lewa. Bila shaka fundi wetu mitambo Nation Care pale kwa YouTube unapata kama Kipara Comedies, pale TikTok unapata kama MN Kipara, alafu hapa kwa Facebook KM Junior ndio manake. Kwa TikTok unanipata kama Vicente, pale kwa X unanipata kama Ali Vincent, na Facebook pia Ali Vincent. Hapa Benvin Films ndipo nyumbani kwa jina la YouTube. Usikose toleo letu lingine, toleo la maana sana. Kwaheri.